SNTV Online. Huu ni wakati wetu. Katika kipindi hichi cha pili cha uongozi wa awamu ya 8 wa Dr. Hussein Mwinyi. Kwa upande wetu labda niseme tu kwamba wizara hii ya biashara na maendeleo ya viwanda, jukumu lake kubwa ni kukuza maendeleo ya viwanda, lakini pia kusimamia na kuimarisha mazingira mazuri ya ufanyaji biashara na kuhakikisha uwepo wa masoko wa bidhaa za ndani katika masoko ya nje ya nchi. Sasa nilipojipanga mimi ni kwamba nitaeleza yale ambayo yamefanyika katika kipindi hichi cha siku 100, lakini pia tutapata fursa ya kuona generally hali ikoje ya kibiashara, lakini pia masuala ya chakula hapa Zanzibar. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nataka kuzungumza kinahusiana na kuimarika kwa sekta ya viwanda Zanzibar. Kama mnafahamu kwamba katika kipindi hichi cha awamu ya 8 Mheshimiwa Rais alitoa kipaumbele kikubwa sana suala zima la maendeleo ya viwanda. Kama mnavyofahamu kwamba moja kati ya viashiria vikubwa vya ukuaji wa uchumi wa nchi ni kukua kwa sekta kama hizi za viwanda. Kwa hiyo ambayo yametokea katika kipindi hichi ni kwamba kuna maeneo karibu 3 makubwa ya mitaa ya viwanda tunaita ama zile industrial park. Mbili ziko hapa Unguja, lakini moja iko Pemba. Na kiwanda, kuna mtaa ule unaitwa Dunga Zuze maarufu kule Dunga, ambao ni mtaa umewekwa maalum na miundombinu ya kutosha kwa ajili ya kuhamasisha wawekezaji kuja kuweka viwanda pale. Lakini pia tuna eneo la Chamanangwe ambalo tayari limeshaekwa miundombinu na kuna baadhi ya miundombinu mingine yanaendelea kwa kipindi hichi kuhakikisha kwamba nako wawekezaji wanakwenda kuweka viwanda vyao. Lakini pia tuna mpango ambao umeanzishwa kipindi hichi cha siku 100, ile eneo la Pangatupu kule kaskazini Unguja. Kwa upande wa Chamanangwe katika kipindi hichi miundombinu ambayo ipo tayari pale, kuna kiwanda kile cha mwani, lakini pia tuna mpango ambao ndio unaendelea sasa hivi wa utekelezaji wa kuweka mradi wa maji safi na salama ambao unajengwa na kampuni moja maarufu inaitwa Simba Developers. Eneo lile limefanyiwa kazi katika kipindi hichi tunachozungumza cha siku 100, karibu 30% ya kazi ile tayari imemaliza, na hatua nyingine ambayo inaendelea ni kujenga ukuta kulizungushia eneo hilo, na maji yale yatakapopatikana yatasaidia kwa kiasi kikubwa uendeshaji wa viwanda ambavyo vitakuweko pale. Lakini kama mnavyofahamu kwamba hii ni moja kati ya huduma ambayo serikali inaitoa kwa jamii, kwa hiyo pia maji yale yatakuwa yanatumika kwa ajili ya wananchi wanaoishi maeneo yale. Lakini kwa upande wa Dunga Zuze, kama mnavyofahamu, miundombinu kule iko tayari ya barabara, umeme na maji. Na katika kipindi cha miaka cha siku 100 tumeweza kuweka jiwe la mawe ya msingi pale katika viwanda 3 vikubwa. Kiwanda cha kwanza ni kiwanda ambacho kinahusiana na uzalishaji wa dawa za binadamu, kwa maana pharmaceutical factory, ambacho kinamilikiwa na kampuni inaitwa Africa Biochem Pharma Co Limited. Lakini pia pale kuna kiwanda cha kuzalisha nguo hususan batiki na hizi kanga. Hichi kiwanda kinaitwa Mama Africa Textile Limited ambacho kinamilikiwa na wenzetu kutoka India. Lakini pia kuna kiwanda kinaitwa Fabricated Metal Works ambacho kinazalisha bidhaa za chuma ambacho kinamilikiwa na Arins Co Limited. Kwa katika hichi kipindi cha siku 100 nilipata mimi fursa ya kwenda kuweka mawe ya msingi katika viwanda hivi pale Dunga. Miundombinu ambayo imetumika kuwekwa pale mpaka tukawa na industrial park nzuri imeweza kugharimu pesa nyingi serikali, lakini hii miradi 3 tu peke yake inagharimu jumla ya shilingi bilioni 203
9.90. Nimpe hongera sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo na miongozo yake na sera zake kabambe zinazohusiana na masuala ya maendeleo ya viwanda nchini. Eneo la pili ambalo nataka nizungumze ni kuimarisha mazingira mazuri ya ufanyaji biashara Zanzibar. Kwanza kwamba kwa upande wa karafuu serikali inaendelea kununua karafuu kutoka kwa wananchi wake, wakulima wa karafuu, kwa bei ile ambayo imeweka ya shilingi 15,000 kwa kilo moja, ambayo hii kwa kweli ni maana serikali inaichukua alafu inauza nje. Kwa hiyo 80% ya ile bei ambayo inauzwa nje ndiyo ambayo analipwa mkulima wa karafuu. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa. Hapa ndio tuone jinsi gani serikali hii inawajali sana wananchi wake, inawajali sana wakulima. Wa mwani tumezungumza hapa, lakini na wakarafuu tunaona hali iko hivyo. Subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata habari nyingine kama hizi. Pia usisahau kulike na kushare. SNTV Online. Huu ni wakati wetu.